Malkia wa Theluji. Katika kasri kubwa aliishi msichana mwenye ngozi nyeupe kama theluji na nywele nyeusi kama usiku. Tabasamu lake lilipasha mioyo ya kila aliyemwona. Watu walinong'ona, ni mpole na mrembo kweli. Siku za Malkia wa Theluji zilichanua kama asubuhi ya masika. Malkia, mama wa kambo wa msichana huyo, alitazama kioo kwa macho baridi. Alitamani uzuri kuliko upendo au wema. Kila siku aliuliza, nani ndiye mzuri zaidi duniani? Na kioo kilijibu daima, wewe malkia wangu. Asubuhi moja, kioo kiling'aa na kusema ukweli mpya. Malkia wa Theluji ndiye mzuri zaidi kuliko wote. Tabasamu la malkia lilifungia kama barafu iliyopasuka. Wivu uliteketea moyoni mwake kama moto. Malkia alimwita mwindaji ndani ya ukumbi wa giza. Chukua binti huyo msituni na usimruhusu arudi tena. Mtu huyo aliinamisha kichwa chake, macho yake yakiwa na huruma. Tabasamu la malkia lilikuwa kali kama upanga. Ndani ya msitu unaonong'ona, mwindaji alisita. Toroka, Malkia wa Theluji, alinong'ona kwa upole. Kisu chake kilitetemeka, lakini moyo wake uliendelea kuwa mwema. Malkia wa Theluji alikimbilia msituni, machozi yakitiririka. Matawi yalimgusa usoni alipokimbia kwenye vivuli. Bundi walilia, upepo ukapiga kelele kama mbwa mwitu. Moyo wake ulipiga haraka kuliko hatua zake. Mwishowe aliona mwanga kati ya miti. Katikati ya misonobari mirefu palikuwa na nyumba ndogo tulivu. Ndani kulikuwa na viti 7 vidogo na vitanda 7 vidogo. Malkia wa Theluji alisafisha na kupika kana kwamba ni nyumba yake. Akiwa amechoka kwa machozi, alianguka usingizini. Jua lilipozama, vibete 7 walirudi kutoka migodini mlimani. Walimkuta msichana amelala na wakashangaa sana. Ni mpole na mwenye huruma, alisema yule mwenye furaha zaidi. Vibete walimkaribisha kwa vicheko na nyimbo. Kila asubuhi nyumba ilijaa mziki na mwanga wa joto. Malkia wa Theluji alipika supu na kufagia sakafu ya mbao. Usiku walicheza karibu na moto na kusimulia hadithi. Wema ukawa wimbo mtamu zaidi wa nyumba yao. Mbali kule kasrini, malkia alisimama tena mbele ya kioo. Nani ndiye mzuri zaidi duniani? Aliuliza kwa hasira. Kioo kikajibu, Malkia wa Theluji bado ang'avu zaidi kuliko wewe. Hasira ya malkia ilivunja ukimya wa chumba. Chini ya mwanga hafifu wa mwezi, alichanganya dawa za giza. Moshi ulizunguka mikononi mwake kama nyoka. Uso wake ulipinda kwa chuki na wivu. Juu ya meza kulikuwa na tofaa moja jekundu liking'aa. Malkia alikunywa dawa na kubadilika kuwa mwanamke mzee muuza tofaa. Mgongo wake ulipinda, sauti yake ikavunjika kama tawi kavu. Aliweka tofaa jekundu ndani ya kikapu. Na kwa tabasamu ovu, aliingia msituni. Malkia wa Theluji alifungua mlango kwa yule bibi mwenye sura ya upole. Binti, ungependa kuonja kipande kimoja? Aliuliza mwanamke huyo kwa upole. Alipochukua tunda na kuliuma, ukimya ukaanguka. Tofaa lilirundika chini, jekundu liking'aa sakafuni. Vibete waliporudi, walilia kwa huzuni. Walimweka kwa upole juu ya kitanda cha maua ya msituni. Mishumaa ilitetemeka kando ya uso wake mtulivu. Msitu nao ulikaa kimya, kana kwamba uliomboleza pia. Walitengeneza jeneza la kioo safi na ang'avu. Ndani yake, Malkia wa Theluji alionekana kana kwamba anaota. Usiku na mchana vibete walikesha wakiwa na machozi. Hata nyota zilionekana kulia kwa ajili yake. Siku moja, mwanamfalme alipitia msituni. Akaona jeneza la kioo liking'aa kati ya miti. Moyo wake ukaijaa upendo na huzuni. Akapiga magoti karibu naye na kunong'ona jina lake. Alimbusu kwa upole na uchawi ukaisha. Macho ya Malkia wa Theluji yakafunguka kama maua ya masika.
Vibete walipumua kwa mshangao na kulia kwa furaha. Msitu ukaimba tena. Malkia wa Theluji aliwakumbatia vibete, machozi yaking'aa kama umande. Asanteni marafiki zangu wapenzi, alinong'ona kwa upole. Mwanamfalme alishika mkono wake kwa tabasamu la upole. Wakaondoka pamoja kuelekea kasri lililo nyuma ya vilima. Kengele zilipiga, muziki ukajaa ukumbi wenye mwanga. Mwanamfalme na Malkia wa Theluji walisimama wakiwa wameshikana mikono. Vibete waliangalia kutoka mbali, wakitabasamu huku machozi yakitoka. Furaha ilichanua juu ya ufalme kama jua. Kioo cha Malkia kilipasuka, sauti yake ikanyamaza milele. Ndani ya kasri, kicheko kilichukua nafasi ya wivu. Malkia wa Theluji alitawala kwa wema na neema, na upendo uliendelea kung'aa moyoni mwake daima.